Ah, sahu karo. Nikutoroka tu asubuhi ananichochana kuja kunifulia na akuji. Mamba. Oh. Kevua kuko ndani. Cheki cheki broman. Demoko amefika. Anafika, anakuja kwa hapa inje. Iyo lazima ni karo. Kwa hapa inje. Safi. Ebu enda. Karo, karo tulikuwa tumechora kuja kunifulia hizi makladi zangu. Iyo ni karo. Iyo ni karo. Ako solo. Ako solo. Kamu. Manzi wangu. Wazi, iyo ni lazima ni karo. Iyo lazima ni karo, iyo. Ni karo. Karo tulikuwa tumechora kuja kunisaidia kufua hizi makladi zangu. Sao bro utadu hivi, wecheza na rada udisapie. Lakini ako hapa inje. Ako solo. Bro man, safi. Wazi. Hey, karo. Ah, karo, karo. Ah, we kwenda, karo ni nani? Kubwa na kujanga. Ah, iza Jerry, oh, Jerry. Ah, tulia Jerry. Ah, tulia Jerry. Eti babe, karo. Si karo ni nani? Kumbe wana tulia, kuchanga. Apana. Tulia, ah, Jerry tulia. Noana. Babe, si hivyo, babe, cheki. Hawa si hivyo, si hati karo ni nini. Babe, Noana. Kuja. Aja watu wana kujanga. Jerry, kuja Jerry. Awe kwenda. Kai Jerry. Oh, Jerry wangu. Jerry aja hizo, Jerry.